matajiri ndio hawa. Wamekuja wanasema huyu hafai. Hata yule alikuona ukinunua anakuangalia anasema na huyu tulimuuzia na huyu sasa huyu na wanafuata wanajua huyo ni mama wa Dumpsite. Wanajua hiyo ni ovyo ana kitu. Hebu tumunyang'anye. Lakini ukiwafuata sana wakifuatiliwa haki ikitumika na Mungu akitumika sababu Mungu atatumika watanirudishia ploti yangu. Hata nikikosa huku sababu naye huko pia kuna kuwa na balance diet sababu kuna matunda kuna nini saa nyingine wakati nyanya ni mingi ni hapa tu zinaletwa wanazitupa situwalemea kuuza wali ikiwa mingi inatupwa mtu akilemewa na kuuza madizi ikiwa mingi analemewa na kuuza analeta hapa kwa hivyo mtu ako na watoto kwa nyumba atalelea hapa tu. Unachukua hizo chakula kutoka kwa Dumpsite? Zinaenda na zinapikwa na zinakuwa sawa. Kwa mama tunapitia sinda mingi sasa sababu na sindengi anafungia sababu ya watoto. Kuna wanaume wengine wabaya sana sikudanganya. Hata kitu ya kukula hawezi akawaacha kwa nyumba na hata kajioni kuja kuambia lete ugali utamtolea wapi? Na ufanye kazi. Sasa mimi nilikuwa hapa nikiwa na mashida ya pesa kukosa kutosa. Unaona mafitu huku. Sasa mimi niliona kitu iko kwa chupa nikafikiria ni mafuta ya taa. Kwenda kwa nyumba kuweka tu kwa nini kwa stove. Sasa ililipuka. Na huko tumeweka makaratasi kwa nyumba. Ikachoma. Sasa mimi nikienda kuangalia pale watoto wako ndio nilichomeka. Mimi mpaka watoto mmoja ndio alichomeka. Mimi sitaki tuendelee naye. Unaona ile mimi nitafanya niwachane na hiyo. Ni ya watoto. Hebu tuseme niliwachana mtoto mmoja. Fanya hivi shosho. This is ndio story yako kabisa. Wachana naye. This is Dandora Dumpsite, and dirty as it may be, it has become home to very many widows who have sought refuge here. There is manna, manna, manna from heaven. I wake up early. They tell me that they have to do whatever it takes to make sure that their kids have at least the very basic of needs, given that their husbands' families rejected them. Welcome to today's episode of Slum Chronicles, dubbed The Widows of Dandora Dumpsite. Sasa hii ni kitabu yangu ile naendanga kazi naye. Huko naenda naokota magunia. Lazima tuvae soksi nyingi. Sababu kama huku gumboot ya sky. Lazima gumboot silaruke sababu ya machupa. So you wear these socks? I wear many. Even these ones are not many. Around how many? I can even wear 4. That's how we wear. Okay. Now this gumboots, even if you buy new, unless you buy the heavy duty, it will take you for some months. But now you have to wear many as you can. Wear in order to protect yourself. Because the blankets are worn out and they have not stayed for many days. Just because of the problem in the garbage. When you walk there inside, they have to be scarred by nails, grasses. I wear jackets. Okay. Yeah. Just to prevent cold. So, hii ni ya nini? Hii ni magnet.
Hii imenipeleka maisha mrefu na siku tamu kutoka wakati wa post-election violence. Watu wengi wanaijua. Hata kuna watu walikuwa wamenipandika jina wananiita wa magnet. Hii kitu nilikuwa natumia kwa kuokota misumari kwa njia. Na furuta hivi. Kama hivi. Sasa nikishika hivyo. Naweka kwa kikabu. Naweza tembea. The whole day nikitembea kwa barabara. Ninaokota, kuna siku ya kuokota hizo. Kuna siku ya kuingia kwa mitaro. Niteremuke kwa dumpsite. Sababu naye nilikuwa na problem ya kifua, nilikuwa sipendi sana kuingia dumpsite kwa sababu wakati kuna chomwa tena na kuwa affected na kifua. Sasa nilikuwa najaribu vile nitaweza kuepuka sana hiyo mosa. Sasa natembea kwa barabara na furuta kwa barabara na okota misumari nikiweka kwa kikabu. Sasa hapa nikuja after post-election violence. Wakati nilichomewa ghetto yangu, nikaona hakuna mwelekeo, hakuna mahali pa kuishi. Nilikuwa naishi huko St. Monica, hapa Kinyago, karibu na police station, hiyo kanisa iko hapo opposite. Nilikuwa naishi hapo kwa camp. Sasa wakati nilikuwa naishi huko ndio niligundua maisha lazima iendelee. Na nikaenda nikatafuta hii magnet, nikaanza kutoka na wacha wengine asubuhi huko kwa kampu. Mpaka mama mmoja rafiki yangu akawa ananigojea jioni, ananialia bia, nimeambiwa na watu umesikwa na wazimu. Kwa nini? Wamekuona unaokota vitu na kitu kingine ukiweka kwa karatasi, sababu nilikuwa naficha. Sitaki waone hili. Sasa nilikuwa naweka kwa kakabu na kibia asubuhi na waacha wakunywa uji na mimi niko huko roundabout wapi nikitafuta misumari. Lakini nikitoka hapo mimi nikirudi kwa kampu niko na pesa kwa mfuko. Nilikuwa na 150, 50. Nikajua sasa mimi lazima nikomboe nyumba na lazima niamue kufanya kazi. Hiyo misumari ukiipata ndio unaenda unauza? Nilikuwa naenda napimia watu tu kwa area kwa njia. Sasa narudi nikiwa sina kitu, nika kikabu tu katupu. Lakini mimi najua nyinyi semeni tu wazimu mtazidi, lakini mimi niko na pesa kwa mfuko na nyinyi mnangojea ugali hapa na uji na mateso mingi huko. Lakini kwa yote mimi nilisurvive na nikaweza hata kutengeneza pesa ya kwenda kulipa nyumba nitoke huko. Kwa majina naitwa Irene Wangui. Nimezaliwa mkoa wa Gatanga. Nikalelewa huko, nikasomea huko. Halafu nikakuja Nairobi, nikakuja kusoma. Nikakutana na mzee wangu huko. Na sio baba yangu, ni bwana yangu. Ajua tunasema kama mzee, watu wanafikiria unasema baba yako. Okay. Mzee wetu. Nikakutana na bwana na nikaoreka. Tuseme ilikuwa 81. Na hiyo 81 tukakaa miaka 4. Yeye akakutana na accident, akaniacha na mtoto mmoja. Lakini akiwa kwa shule yeye alikuwa na watoto. Yeye alipata watoto kutoka primary school. Kutoka primary akimaliza kigia form 1 ako na watoto 2. Hata mama yake akaanza kumchukia. Na hawa watoto wakati aliaga sikuachiwa nini wala nini. Hata nini. Hata kitanda yenyewe mama yake alibeba. Mimi nikabaki hivyo. Lakini sikuona mabaya na watoto wale aliacha. Hata hawa kwanza. Nilijitolea, sikusema ati nitakosa kuelimisha hawa ndio niweke pesa nijisaidie. Mimi nilikuwa mtu wa bidii na niliendelea kufanya bidii. Nikawa ninafanya kazi ya kushona na nikawa nasikana na mama wengine tunafanya tuchama hivi. Kwa hivyo hata ningetaka sana
hawa firstborns waendelee, nikijua watajisaidia, wakijisaidia hata mimi nitakuwa na furaha, na kuna kitu kizuri kama furaha. Furaha inanonesha roho. Na watoto walikuwa wangapi? Hawa watoto walikuwa watoto 5, ninawaita niwaite 5. Na wako mmoja. Na wangu mmoja. So wakawa 6. Wakawa 6. Umewalea wote, sasa wako wapi? Mmoja tu ndiye alikuwa bali na sisi. Sasa alikuwa bali na sisi huyo. Sasa hawa wengine walikuwa wananikaribia sana, tunakaribiana. Mimi nilijitolea, sababu nitawaambia, nikwambie mama, kama bwana hayuko, ameaga, alafu unapika chakula kupikia mtoto wa mwenyewe, akule ashimbe na afurahi, hata wakiwa na marafiki zake wasikie kweli kuna mtu anatupatia furaha. Na kuna mtu ananipenda. Hiyo ni mambo mazito sana, na hiyo kazi nilifanya. Nikajaribu elimu, nikajaribu kuongea na watoto, nikajaribu nini, lakini nasikiaga uchungu, sababu sijui kama ni mimi nilifeli au ni hawa watoto walifeli. Sababu maisha ile iliwaendea mimi haisagi. Hata kuna mama rafiki yangu aliniangalia kiafya, akaniambia, mimi najua kile kinakusumbuaga, isipokuwa alikufa last year. Alikuwa anawajua kabisa, na alikuwa anajua baba yao. Akaniambia, wewe unaumagwa na roho, sababu hawa watoto hawakufanya vile ulikuwa unataka, na unawatajaga kwa nini hawakuenda hivi, kwa nini hawakukaa hivi, kwa nini hawakufanya hivi. Sasa wewe utafanyaje kama walishindwa? Mimi sasa ninamwambia, alikuwa ananifariji sana, namwambia kweli, lakini naumagwa sababu ningetaka kusikia huyu wako na kwake, yule wako na kwake, yule anakaa vizuri. Sasa wakawa ni watu wa kutafutilia, hata kuna mmoja amepatikana, lakini nataka kwenda, unataka vile tu nitapata nafasi nionane na yeye, tuongee kidogo, tuone namna gani. Sababu wengine wanafikiria kama baba yao mdogo anafikiria kama mimi nataka mali, nataka shamba. Lakini angesoma roho yangu, kile mimi nataka, angenipenda na abe akinikubatia na mnaia akinileta karibu na yeye. Lakini sasa badala ya kunileta karibu, ananipeleka mbali na matusi. Wasio wa hapa, hakuna kitu unafaa kufaga, unafaa kugawa, hakuna nini, sijui nini, na hakuna kitu. Nikashamba tu. Hiyo kitu kinaniumaga. Hata huyu sasa nimuite last born yao, sasa wangu. Anaumagwa mpaka anasema atafanya vile aweza, kama Mungu anaweza kutubariki, anaweza fanya vile aweza. Hata kama wawe wamezekea kichakani au wamezekea wapi, awaweke karibu, awalete karibu, wakae vizuri, wakule vizuri, wasiwe na matatizo yoyote. Sababu tulikuwa tunaheshimiana, lakini nyumaye kwa ghafla mtu akiwa mkubwa naone maisha yake haikuenda mzuri. Sasa anajiondoa tu, anatembea tu, na anajificha. Nafikiria hata wanajifishaga, wanaona kama mimi nitaona vibaya vile maisha ilienda. Lakini sina ubaya, yote ni ya Mungu. Na God is never late. Mimi sitaki kuendelea naye. Unaona ile mimi nitafanya niwachane na hiyo. Ni ya watoto. Hebu tuseme niliwachana mtoto mmoja. Fanya hivi shosho. This is ndio story yako kabisa. Wachana naye. Majina yangu kamili naitwa Irene Naitore. Mimi wanangu walinitoa kwa asasi yangu. Yenyewe tulizaa naye watoto. Sasa sijui alikuwa anaenda safari wapi, wakapigana na gari, ndiye alibadiliki akiwa peke yake. Wakati mzee alikufa, mama yake na wasichana yake wengine walikuwa wananidharau hata kabla hajakufa. Sasa nikabaki bila, sasa nikaona hii maisha sintaweza, sasa nirudi kwetu. Na baba yangu akaenda akakubali watoto na akapatia kasamba. Unaona sasa. Ile kasamba alinipatia, sasa nikapatia kijana. Simu sana akaolewa. Si hivyo sasa nikakaa hivi, sasa nikaona hii maisha
kukaa chini atuongoje mtoto akusaidie na bado au na wewe simu wewe na wewe sikiwete, nikaona wasa mimi nisitoketee nikasitafuti. Si amekuwa mkubwa, mimi nikakuja sasa. Maisha ya mabwana ni mazuri na saa nyingine si mazuri. Unaweza kupata mtu anakusumbua hata unauliza ni kwa nini niliolewa. Si ni ukweli. Unashindwa hata kuolewa ni nini. Lakini unaona sababu kuna watoto unavumilia tu masida. Hata mama yangu alikuwa ananiambia si ati baba yako ni mtu mzuri sana. Mimi navumilia sababu maisha nimeteseka nikiwalea, lakini ndio nikiwawasa mkiwa wadogo nikavumilia ndio niwalea. Hata sitakumbuka hiyo maneno. Kwa mama tunapitia shida mingi sasa sababu basi ndio navumilia sababu ya watoto. Kuna wanaume wengine wabaya sana, sikudanganya. Hata kitu kukula hawezi akawacha kwa nyumba, na hata jioni kuja kuambia lete ugali, utamtolea wapi? Na ufanye kazi. Sasa unaona kwa mazingira mama anavumilia sababu ya watu. Sasa mama yako akikuacha ukiwa mdogo na una sote, si utakufa tu ama ukulwe na ndugu ama ukue mambo hivi. Sisi kuna shida mingi sana, sikudanganya. Tunavumilia mengi. Kwa majina ni Rebeka Washuka. Kuna watoto watatu na baba aliaga. Aliaga 2015 na alikuwa tu mtu wa kukunywa tu mapombe. Kupitia hivyo akagojeka. Sasa baadaye akakufa. Sasa kukufa na mimi naye nikachukua jukumu ya kusaidia watoto. Sasa ndio niliamua nikuje huku unaweza kuja uokote mafitu kama hata una pesa ingine. Kiokota makaratasi nini unauza huku inakusaidia pesa ya watoto. Hii kazi nimeifanya kwa muda mrefu. Hata wakati bwana alikuwa mtu wa kulewa. Sasa huku mimi niliingia 009. Sasa kutoka hapo nikaanza akaenda akipotea kabisa. Mpaka sasa akakufa. Sasa kuanzia hapo 2009 mpaka saa hii ni mimi tu niko na watoto. Sasa mimi nilikuwa hapa nikiwa na mashida ya pesa kukosa kutosa. Unaona mafitu huku. Sasa mimi niliona kitu iko kwa chupa, nikafikiria ni mafuta ya taa. Kwenda kwa nyumba kuweka tu kwa kwa stove. Sasa ililipuka. Na huko tumeweka makaratasi kwa nyumba. Ikachoma. Sasa mimi nikienda kuangalia pale watoto wako ndio nilichomeka. Mimi mpaka watoto mmoja ndio alichomeka. Alichomeka wapi? Alichomeka mikono. Kugonjeka tulienda hospitali. Tukatibiwa. Sasa tukaambiwa tukue tunaenda hospitali kufungwa. Sasa ikakaa. Sasa tulikuwa tunasaidiwa, tuna majirani na pesa ya kwenda hospitali ya kukula. Sasa tukamaliza hiyo mwaka moja ndio tena nikarudi hapa. Mimi nikaendelea na kazi. Nilirudi juu sasa unaona kama uko na watoto na huna pesa na huna pahali ya kwenda, utarudi tu hapa. Juu hapa ndio nakujanga saa zingine nikipata kama nikanguo na wapelekea. Hata mimi nikipata naenda nazo. Huku hata ile imetusaidia sana ni hapa juu hata nguo ni hapa. Tukipata hata kama ni viazi ninawapelekea. Hata kama ni nini nawapelekea zote. Wakati nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kwa bidii. Nikijua, nikisaidika, hata hii familia yote, naitaka familia yangu yote itafaidi. Lakini mambo ikaenda hivyo sababu hata nilikuwa nimenunua kaplot. Kaplot nikanunua uko Mwihoko. Naye taikuni mmoja amekuja amejenga opposite kwangu, amejenga kwa ploti yake. Ameangaliwa, sijui aliangalia kama Daudi vile aliangalia akiwa kwa mnara, akaona bibi ya Uria. Aliona Bethsaba akaona ni mzuri, naye huyu ni kama aliangalia kaploti kangu akaona ni kazuri. Akaenda wakaragai na mtu mmoja alikuwa kwa hiyo project, wale walinihusia hiyo. Sasa akaenda karagai. Nyumaye wakati nilisema mimi nahama huku sababu hata nilikuwa nimelemewa na kifua sana.
Nikaona sasa hii kununua inhaler kila wakati unaitumia una exceed na kudugadugwa mainofrin, na hizo ni dangerous. Ukidugadugwa inapanua roho na unaenda. Lakini yote Mungu ninamuombaka, kuna wakati nakaa bila kusitumia kipindi Mungu ananisaidia. Sababu sasa nilikuwa nimeona nitahamia huko kwa hiyo kaprot na nikajenga kakitu kadogo, nikasema heri niende niingie kanyumba kama bati. Nikae hapo ndani hata kama ni kama cotton, sababu ni kwangu. Hata ukikaribisha watoto kama unamwambia kuja pale fulani, unaonaje? Unaweza kuishi hapa nini? Lakini kwa yote mtu kama huyu amenipeleka kotini, ako na pesa, tunang'ang'ana na yeye na bado anajua ni kitu ya kulaghai. Na yeye ni tajiri mwenye mali mengi mazuri. Ukiona hiyo nyumba yake, hata nikikuonyesha picha hiyo nyumba, ni nyumba ambayo utaangalia usidwe ni nini anang'ang'ana na maskini. Sasa mimi nilienda nikastopiwa, siingii huko. Mimi ndio huyu kwa Dumpsite full time. Ndio maana unakaa hapa. Ndio mtu anafikiria nilijitafutia nitakaa vizuri, alafu nyumaye matajiri ndio hawa. Wamekuja wanasema huyu hafai. Hata yule alikuona ukinunua anakuangalia anasema na huyu tulimuhusia, na huyu sasa huyu na wanafuata, wanajua huyo ni mama wa Dumpsite. Wanajua hiyo ni ovyo, ana kitu, hebu tumunyang'anye. Lakini ukiwafuata sana, wakifuatiliwa, haki ikitumika na Mungu akitumika, sababu Mungu atatumika, watanirudishia ploti yangu. Sababu mimi sitaki kuishi maisha hii naishi. Unakomboa nyumba ya mwenyewe. Kama sasa tangu corona nyumba simeshinda kulipika, mimi nashindwa. Hata nashinda nikiambia agent, wewe enda kuja lini, kuja siku fulani, kuja siku fulani, kuja siku fulani. Ambaye naye hapa tukiishi Dumpsite saa nyingine unastuka mara vijana wamekuhangaisha ukisema unakuja kuishi hapa. Kama hii nyumba hata nilikuwa naongea na mwenyewe nikuje niishi. Lakini sasa unaona vijana pia unawaogopa, wanaweza kukujia usiku. Unaona sasa, hebu niishi tu huko karibu na watu na kule watu wengi. Lakini si unaona sasa, hata kama unaishi huko maisha bado ni gumu, sababu kama mimi afya ni mbaya. Lakini kwa yote mimi najua Mungu ako na haki zake na atatenda. Na bio naongeaga hata kwa Mungu, namwambia kama hawa watoto wangu hawa ma firstborns wamse, kama wangejua ati maisha haina mwisho, wangenikaribia zaidi, sio kunihepa hepa, kunitoroka. Mimi nimetembea, nimejaribu namna gani. Uko naye kwa special program unaenda, tulikuwa tunafikiria ndio tutapata usaidizi vile tulichomewa. Kupata usaidizi gani? Mimi kwanza nilikuta huko kwa special program jina yangu imepigwa mistari. Lakini kulikuwa na sababu ya wapige mistari. Kuna wale wakati nilijaribu kurudi huko nilichomewa. Kuna watu nilikamata walibomolea na wakaenda na material nisijenge hapo, na ndio wakauza wakagawa. Lakini kuuza hata wauze, mimi niliwafuata. Tukafuatana, nitawaeleza baadaye hali ya kiafya ilitoka wapi. Mimi niliona sasa hakuna mwelekeo, hebu nijaribu vile nitajitafutia. Na ndio nikarudi nikaona heri hapa, sababu hapa utapata delivery. Alafu mimi napenda familia yangu, hivyo unasikia. Na sipendi familia yangu ikiwa peke yangu yao. Na mimi sijui hivyo. Kwangu we believe in giving. Na ukaanza sasa kuishi hapa. Na nikaanza sasa kuishi hapa. Sasa mimi nikaona vile hapa ndio naweza pata kitu ya kukula mimi mwenyewe na familia. Nitoe elimu kwa familia. Niweze hata kunini, niweze hata mimi mwenyewe kujisaidia. Tena mimi najipenda sana, tukiniona mimi nakaa chokora. Ndio mimi ni chokora, lakini najipenda, nakwambia kijana. Najipenda. Ni vile tu mambo mabaya na nikujiaga. Kwa hivyo hata kukuja hapa na biaga watu wasione ni kujidharau. Nilikuja Dumpsite sababu ya kujipenda. Because I want to earn, I want to eat well. I want to eat a proper diet. Hata nikikosa huku, sababu naye huko pia kuna kuwa na balance diet. Sababu kuna matunda, kuna nini, saa nyingine wakati nyanya ni mingi,
ni hapa tu zinaletwa. Wanazitupa zikiwalemea kuuza. Wali ikiwa mingi inatupwa, mtu akilemewa na kuuza. Madizi ikiwa mingi analemewa na kuuza, analete hapa. Kwa hivyo mtu ako na watoto kwa nyumba atalelea hapa tu. Unachukua hizo chakula kutoka kwa dumpsite? Zinaenda na zinapikwa na zinakuwa sawa. Na wewe huo unachukua hapo saa zingine? Kuna wakati nilikuwa mimi nakula, wakati nilikuwa na uwezo wa kuingia. Hata kuna wakati tulikuwa tunateremka huko, kulikuwa na gari ilikuwa inaitwa ya chombo kutoka Nasi Airport na haikujagi huko. Watu walikuwa naenda huko na tunapata masiwa well packed, sealed. Na watu wanatumia, hata mkisikia watu wanatumiaga vitu, sio vitu baya hivyo watu wanafikiriaga. Hapana. Singine kutoka kwa mashamba. Singine zilinyang'anywa watu Marikiti. Ni hapa tu. Na zinatupata wapi? Hapa. Lakini kwa yote si ati sisi hatununui chakula, tunajipenda. Si ati hatujipendi, tunajipenda, tunakula vizuri. Kwa hivyo mimi niliona hapa ndio patanisaidia. Na kweli pamenisaidia. Hakuna pahali ingine mimi nilikuwa napata shilingi hata waleo. Mimi pesa yangu ni hapa. Na mimi sio wakupiga simu atu ulisema wewe fulani uko wapi? Sasa mimi nalala njaa, tuma shilingi 200. Ugonjwa ni baya, itaniweka kwa kitanda. Hata kama sasa sifanyi kazi, hata watu wanajua hapa sasa. Sifanyi sababu ya shida ya mwili. Lakini mimi sio wakukaa nikisema nini. Hata mimi naweza peana, hata mimi naweza pigiwa simu uniambie nikusaidie. Hata wewe naweza kuta gari yako haina mafuta na uniambie shosho usiku umeingia, hii gari yangu haina mafuta, unaweza saidiaje? Nitakusaidia na nini kama sifanyi kazi? Lazima nifanye kazi. Hata kama ni wapi. Sasa wewe unafanya kazi gani hapa? Mimi naokota makaratasi. Hizi za nylon. White. Tunapata machupa unapima. Umesiona sinagonga pale. Sasa hizi ukizivunja unazipeleka wapi? Sasa nitausia broker. Na yeye apeleke kwa dira huko Kosomo. Hawa nao wata recycle. Ikuje masupa zingine sasa. Sasa mimi kazi yangu nagongaga. Baya sana, hii ni dangerous. Imenikatakata huko. Paka uso. Lakini saa ingine inaweza fanya hata madhara mbaya. Lakini sasa unatafuta shilingi. Unang'ang'ana tu. Na hii wheelbarrow ni wewe unaisukuma kabisa? Mimi naisukumaga sana. Kutoka hiyo 207 nimesukuma Prado, hii sio wheelbarrow. Inaitwa Prado. Watu wananijua mtu wa gari kubwa. Mimi siendesagi magari dogo. Naendeshaga Prado. Sasa ukikuja hapa usiulize, hata watakuuliza ukisema jina yangu watakuuliza huyo ni nani? Watauliza na nani huyo? Lakini hata ukisimama pale kwa barabara, hata mtoto umwambie nataka kuona wa Prado, wanajua ni yule mama wa gari kubwa inaitwa Prado. Sasa hii Prado inafanya kazi mzuri sababu ndio inabeba hizi vitu. Na tunapata saa ingine tufitu huko ni mingi mtu anaokota, yani tunaokota vitu in general. Unaokota hizo makaratasi, hata magunia hizi kuna wakati zinapimwa. Unaokota magunia za nylon, unaenda unapima. Unauza pesa ngapi? Hizo makotoni tunauza shilingi 3 kwa kilo. Ile kitu iko na bei kali sasa hii ni polythene hiyo ya ni clear, tunaitaka clear soft material. Hiyo ya nylon. Hiyo ndio iko na bei, kuna shilingi 10 kwa kilo. Nazo kupata ujase kilo inakuwa ni ngumu, na kuna vitu zingine hizi chupa za maji. Tunazitaka quinchas. Tunaokota. Pia hiyo sasa inafika shilingi 10 kwa kilo. Sasa hizo tunauza. Na pengine kwa siku unaweza ukatengeza pesa kama ngapi? Sasa wakati nimelemewa kama huyu siwezi nikaongea, lakini kitambo unaweza fanya kazi na ujikute uko na 100 yako hata 5 kwa siku. Na sasa hivi unatengeneza pesa ngapi? Sasa mimi nimelemewa. Hata naweza shida bila pesa. Hata nitengeneze 100. Kuna mtu nausika tu plastiki, hata naniuliza sasa hii unafanya kazi na mnagana, namwambia wacha tu. Sitaki kumweleza mengi ati mwili unanichoza nini. Na mwambia tu nafanya. Uza nunua tu inakuletea. Napata 100. Kwa siku huwezi kufanya hiyo siku na upate pesa siku hiyo.
Ile pesa unaweza kupata siku hiyo, labda uende ufanye na ukuje usague uuse. Unaona? Lakini kama usague uuse, utaiuza. Si unaona sasa kama huyo amesagua, hata usa leo. Anaweza kuuza leo ama ause kesho ama kesho kutwa. Hata si saa hii. Sasa hapo unauza tu ya kukula, unae. Ukipata kamia kwenda ununue mboga na uko na unga si unasiendea. Sasa hapa hatukosi sana sikudanganya. Hapa ukikuwa unakuja kazi sioni hata unaweza ukosa hata huwezi kuomba mtu kitu yote. Hapa huwezi kosa 100 yako, 200, 300 hata 5 zinapatikana kulingana na ile kazi umepata. Itategemea ile kazi umefanya wewe mwenyewe. Si nikwambia hapa mtu anakula mikono yake, spindi ya mkono yako. Sasa ukifanya spindi ya mkono wako na uko na customer kama hiyo ukuje sasa upasue yote use. Utakosa 100 yako 3, 4, 5 hata unaenda kulipa nyumba. Kuna hata wengine wanalipa nyumba na bado wanaishi wapi? Hapa pesa tu siko. Ni kwa mwenye ako na bidii ya kufanya kazi. Well, I can assure you that the smell here is choking me, and as you can see right behind me, a rest is always necessary from the hectic dailies that go on here. But again, what would life be without your mom around you? Wakati unanieleza kuwa mwili una shida na umelemewa, shida ni gani? Shida ni hivi. Mimi nilishikwa na stima, ikanirusa juu. Na wakati ilinirusa juu, mimi niko na dents kwa kichwa. Sasa ninashuku hizo dents zilikuwa na fluid ndani yake. Sababu ndio ninasikiaga sinauma. Kila denti yote inauma. Nime ya kushikwa na stima. Na mimi nilienda hospitali. Ndio nikumbuke nilishikwa na stima. Kila nilikosea. Wakati nilishikwa na stima, hata sikukimbia hospitali, sikujaribu hata kutumia nini. Watu wananiambia ungetumia maji mingi, ungetumia maziwa mingi. Mimi sikufanya kitu, nililala 3 hours. Kulala 3 hours, niliamuka kama kawaida. Mimi hata nikienda kwa daktari sikukuwa nakumbuka nilishikwa na stima kiaje. Lakini nilimaliza mwezi nikizia hiyo nguvu ya stima inatembea kwa mwili. Inafanya parr. Nikisimama pahali nasikia inafanya parr. Sasa mimi nilikumbuka nyumaye nikaenda nikaambia daktari, lakini daktari, vile unanitibu hizo dawa unanipatia nasikia ninashidiwa. Sasa mimi nilirudi nikaambia daktari kile nilishikwa na stima. Akaniuliza kwa nini hukusema bereni? Ulifanya nini? Kaniambia wewe. Nikamwambia nililala tu. Sasa hiyo kitu nasikia kilia affect hizo dents. Kama sasa mnaona ninakaa kwa jua, nasikia vitu sinatembea tu kwa kichwa. Inafika nakosa nguvu kabisa, nasikia nitaaguka. Hiyo kichwa kinasika kitu ndani, nasikia sasa itaniagusa chini. Lakini mimi ni mtu wa kujikasa. Nimezoea kujikasa na ninakaa niko na nguvu. Hiyo ingine niko na problem and it needs money. Na hiyo problem ni ya wakati wa post election. Niligongwa na askari. Na wakati niligongwa, mimi nikakaa kimya nikijua hata kuna wakati nilikuwa nimegojea sasa mimi nitaenda operation. Alinipiga sababu hakutaka tufanye kesi na yule alimbomolea nyumba. Akanipiga huko kotini. Sasa mimi hata nikamstaki, lakini Kenya ni Kenya. Mimi sikusulika tena. Wakati niliona vile kunaenda, nikasema hebu niendelee na maisha yangu, nitakuja kutibiwa. Lakini sasa kwenda kutibiwa pesa hakuna. Kenya ukijaribu kufuata na hiyo mashida ni post election ni nini. Everybody is an IDP in Kenya. Hata wewe sijui ujaamuka. Ukaandikwe huko ukifanya tu chama ati wewe ni IDP. They don't know what an IDP is. You come to know one day. Nastaki vita irudi tena Kenya. Kujua wewe ni IDP, kupata madhara ya IDP, kupitia shida ya IDP, watu hawajui. Walie machozi ulie damu ulie nini. Ukijua msiwa na IDP,
wakati huo, lakini mimi najua UIDP uliisha na hiyo tulisamehea. Kama mimi hata huyo askari alinigonga, nikimkutana na yeye nitamsalimia tu, sababu najua Mungu wa kulipisha ako. Siwezi hata nikamuuliza swali. Alikupiga wapi? Alinipiga kwa mwili, alinikanyanga. Alikuwa na kanyanga. Unajua polisi niligundua akikanyanga mtu na kama wanataka kukanyanga figo wa kuharibu hizo parts. Kidneys, lakini nini. Lakini mimi haikuniguza kwa kidney. Sijui kama ilinigusa, sababu hata nikienda hospitali niliambiwa nikapigwa picha. Sasa wao wakaniambia hii inafaa upitie operation. Na kanigonga hapa nyuma. Hata hiyo dent ya hapa nyuma inaleta shinda sasa. Nasikia ni kama kulikuwa na kitu ufimbe huko ndani. Sababu inafanyaga kitu, kuna kitu inafanyaga na inafanya na uchungu. Alinipiga wakakuja wakanisika na wengine, sababu alikuwa ananisuia nisifanye kesi na yule nilipeleka mbele. Sasa siwezi jua iliendaje, wakaongea, sijui waliongea nini ndio yanisuie tusifanye kesi. Lakini kwa yote mimi nakuaga na Mungu. Mimi si wa kusuiliwa mambo, kesi tulifanya na yeye akajua, nikamwacha tu, nikamwambia wewe ulikuwa unanizuia sawa tu. Lakini mimi naamini kuomba, naamini Mungu. Huyo ndio mimi imani yangu, na ninajua nitapata daktari. Kwa hapo niligongwa. Sasa mimi nahitaji gyne doctor. Ndio mimi niliambiwa I need a gyne doctor. It's a serious case, but I just walk with it like that. Unahisi uchungu? Wasa kuhisi uchungu. It's irritating. I'm telling you. Whatever you do, you have to sleep in a style. You have to walk in a style. So many things. Only doctors who can know. The one I will talk with. Sasa hivi unakunywa dawa bado? Mimi nakunywa dawa. Sasa kuko na shida, sababu mimi kuna wakati mimi nataka tu nipitie painkillers. Hata kama hii kichwa yani nimekunywa madawa mingi, kama kipindi hiki nimekunywa madawa mingi. Mpaka sasa naona hata ni stop. Naona ni stop, sababu natumia madawa kama sisi. Sasa nilikuwa naandikwa mamarusi, silikuwa very expensive. Although mimi nakuja nafanya kazi na kimbia kwa dawa. Sasa nilikuwa nimefikiria, kuna wakati walikuwa nalipa IDPs 50,000. Si ndio tulienda huko tukaambiwa hata hizo majina senyu tuliondoa huko kwa nini? Kwa list kwa special program. Hata hizo majina senyu tuliondoa. Ndio nikaambia mwingine, kuna mmoja mkubwa huko, mimi nilimwambia sasa sisi tuliachwa na madhara, wengine ni wengi sana. Mimi hata ni sado. Kuna one of my best friends, na ni vile sijui kwao, ningeenda kutafuta kama anaishi. Alipitia hali gumu, tocha. Alianguka mkononi mwa hawa maadui, wakafanya zote, na akawa infected, na akawa ko serious. Aliniambia mimi, hebu niende nikakufia nyumba. Alienda nyumbani. Watu wengi wamekaa kimya huku, wako na madhara. Na pengine hapa nimegundua katika hii dumpsite akina mama wengi ambao wako hapa ni wale ambao bwana zao waliaga. Wengi sana ni wale mabwana waliaga. Mbona? Sasa hawa sasa watafanya namna gani? Na kama sasa hiyo tunakuwa neglected, siku hizi hakuna mabrothers in law wa kusupport, ni wa kukuhalas. Vile nimesagundua, hata wamama wengi sana hapa nimeongea na wao. Kama mwingine alikuwa hapa aliniambia, alipigiwa simu akaambiwa, na unajua nini? Akaambiwa ause vitu zake, nguo zake. Alafu nyumaye alipigiwa simu akaambiwa, unajua nini? Hatukutaki huko. Na nikanyumba kama haka mtu amejenga huku ghetto, alafu ndio unapigiwa simu uondoke. Is that man mad? Anakuambia uondoke. Unasikia nami mwingine ananiambia, wewe una kitu hapa. You don't belong to this place. You are not from here. Sasa mtu kama huyo, ukimsikiliza kiongea ati mimi isi belong huko, na huyu ni ndugu yake, niko naye, majina ni yale yao ya kwao, maduplicate ni zile zao. Unashindwa sasa huyu ni nini anasema.
hivyo unasema wanakuja hapa angalau kupata kitu. Wanakuja kupata daily bread. Na kuelimisha watoto. Sababu sasa mtoto utaelimishwa na nani? Sasa kama wewe shosho una miaka ngapi? Mimi niko na miaka 61. 61. Hata kuna mama wengine wazee. Ni vile tu umeniona mimi hapa. Utakuta tukienda huku chini utakuta hata wa 70. Mimi ni mdogo sana. Kwa 61. Utakuta hata wa 70 na bado wanainama wanafanya kazi. Hata watoto hapa wako. Si ati wajane, hata watoto wadogo wasuwe wako hapa. Ukikuja hapa Thursday na Friday na Saturday utapata wamejaa hivi, hata watoto wa shule hao. Kuanzia class 4 kuendelea mbele. Ni wengi. Sasa maisha, unajua sasa sina la kufanya. Sababu siwezi kuenda kuiba. Na sina nguvu ya kwenda kupiga umalaya ati nitafute pesa kwa wanaume. Sina sasa mtafute ile kitu utakula bora tu masiku isonge. Utafanyaje? Sasa hivyo ndio inafanya tu hapa. Si kupenda kwetu. Si ati tukipata kazi tunaweza kukosa kufanya. Na ipatikane. Sababu sasa saa hii nikienda kuweza kazi mahali hakuna mtu ataniandika. Si ni kweli? Labda upate mahali ya kufua kibarua, ufue manguo leo. Mara ukienda siku nyingine akwambia nilipata msana kazi. Sasa unaona tu eti ukuja mkuru sababu sasa hakuna otherwise nyingine kusema ukweli. Na harufu yenyewe hapa nasikia kunanuka sana. Hapa kuna wewe unasikia sado. Kuna wakati kunanukaga. Nashindwa hata na kukalia kiti namna hii. Usiku nashindwa na kulala. Kuna wakati huku tulikuwa tunachoma. Mosi hizi manyumba zote kunajaa mozi huku. Hiyo mosi mnafuruta tu. Iwe ni dogi imechomwa, iwe ni kuna wakati serikali walikuwa naua maumbwa. Mnafuruta hiyo hewa, lakini kwa nguvu za Bwana tunasema anaweza. Mungu wetu anaweza na ana nguvu kabisa. Ana nguvu sababu kama corona imekuja hawagojeki. Tunasema Mungu ni mwema. Na ukiona kama Thursday vile tunafanyaga kazi, tunaenda pahali moja pamoja. Mimi nasemaga Mungu anaishi sababu anatulinda. Hakuna corona huku. Mungu anatuangalia tu. Tunasema usidi kutuangalia. Sababu tunainama pahali moja, nakuta mkokoteni nimesikwa na watu kama 10 wanasukuma pale, hii ni yangu. Tusague. Sasa tuseme Mungu ni wetu, ni mwema, anatusaidia kabisa. Na pengine corona iko, lakini hapa kwa nyumba yako umelipa rent? Sasa hiyo nyumba mwenyewe hata sijui tunaambianaje na yeye sababu agent analeta shida, lakini anajua kama mimi nilikuwa mzuri sana. Mimi nilikuwa mzuri sana. Lakini corona ikakuja ika-affect biashara yangu. Tule vitu nilikuwa nategemea sana. Hata hawa mama unawaona kuna kile kitu iko main business kwake. Kwa hizo vitu. Hizi zingine tunasikia shilingi 3, shilingi 5, 4, shilingi 2. Unasikia pia anapima hizo vitu. Si unaona pesa kidogo, lakini kuna kitu kimoja ili anaangalia sana. Ukimwendea sana atakwambia hii ndio naangalianga sana. Sasa mimi nilikuwa naangalia hizo miguu. Napelekea hawa kamba. Wanasonga hizo vijiko, wanatengeneza miguu za nini? Sambuzi hii ya nyuma. Anauza anaweka kijiko hiyo inawekwa maridadi na lebeswa na marangi ya mshumaa. Alafu anatuma South Africa. South Africa sikulifungwa. Na ndio silikuwa zinapitishia siende China, siende wapi. Mambo yote ikaharibika. Hata wao wakakaa tukaangaliana namna hii. Nilikuwa na waendea hapa kwa kazi. Tunaangaliana ipi hivi. Tunauliza sasa tufanye namna gani? Ananiambia shosho, waplado, tufanye nini? Hebu tufanye. Unahisi pengine iwapo mume wako Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, iwapo angekuwa pengine unahisi maisha angekuwa tofauti? Ingekuwa tofauti sababu yale nimepitia kung'ang'ana. Hata na watoto. Vile tu nilikuwa nang'ang'ana. Sababu mimi unasikia mimi nilikuwa nang'ang'ana. Yeye alikuwa ni mzuri sana kwa watoto. Alikuwa mzuri sana kwa watoto. Kwa hivyo mimi yale nilipitia, singepitia. Na tena mume wa mtu ni kitu muhimu sana. Na ndio naambiaga watu. Mimi nikisikia hata mwingine anasema mimi simpatie chakula, naficha na waambiaga wewe.
ati sababu ya ni mrefu naficha chakula. Ya nini? Chakula tu mpatie. Anakusimamia kwa hiyo boma. Mwingine anasema heri bwana yangu akufe, namwambia akikufa, naambia kwa mama akikufa hiyo mdomo unapanua ati heri bwana yangu akufe. Utakuja kulia ile ya ajabu. Ndio utajua una mwenyewe na kuna pahali anakusimamia. Huyo kama mimi huyo ndugu yake ananiambia kama maneno machafu. Mpaka anafanya mafikiri yangu inakaa mbali na huku kabisa naambia Mungu saidia. Mafikiri yangu iko mbali natoka huko. Na usabu mtu ananiambia kama mimi. Nakumbuka tu history nasema kwani bwana yangu angekuwa hai, huyu angekuwa anaambiana hivyo? Angekuwa anamwambia nini? Kama bwanangu angekuwa na angeingilia mambo ya kukunywa, ingekuwa mzuri. Juu watoto angekuwa nawaangalia na mimi ninakaa kwa nyumba. Nikiangalia sasa watoto. Sasa unaona mimi nawaacha huko, niko hapa. Hujui wanaendelea vipi? Sijui. Sasa mimi nawachianga tu Mungu. Mmoja ako na 20, huyu wa pili ako na 16 hapo, na watatu naye ako na kitu 13. Sasa hali ya hiyo maisha tena nao wamepata tutoto. Sasa unaona mzigo bado inaendelea tu juu hawajaoleka, wako kwa hiyo boma. Unajua naye watoto wa siku hizi hata ukimwambia nini wasikii maneno. Najua sisi zamani tulikuwa tunaambiwa kitu na watu wazee kuliko hata kama si mama yako unasikia. Lakini siku hizi hata ukimwambia wasikii maneno kabisa. Hata ukimwambia mabaya ndio hii hapo ndio anaingilia. Usiende hii mtataro kama ni kusoma hataki hiyo mambo na muelezea, ataka afanye ile ya afanye. Sasa mtu kama utamfanya namna gani? Utamwasilia tu. Sababu utamweka kamba kwa singo kama mbuzi ati mnyonge asiende mahali. Watoto wasikusi sijui ni nini mbaya nao. Na pengine kuna wale labda ambao bwana zao wameaga na wanapitia machungu labda kama yako. Ungependa kuambia nini? Ningependa kuambia wafurahie, wavumilie mashida na wafanye kazi kwa bidii. Na wasijali wakisema ati mimi hata kuna wengine hata wanaambiaga mtoto wewe utasoma secondary, mimi nataka ukae hivyo, kuko na shida. Kwanza hiyo maneno ya mama mjane nasemaga waambie kabisa. Mimi sijawahi kalisa mtoto chini na mwambia maisha yenu ni mbaya, hanya hakuna pahali mtaendelea, hamutafanya nini, hata masomo ni ya nini. Na my mother-in-law was like that. Alikuwa anaongea, kuna neno moja aliongea mpaka ninaona kama ndio ili affect ya watoto, sababu anasema hata fulani alisoma na alikuwa mlevi tu. Fulani alisoma na alikuwa mlevi tu. Mama mjane hafai kuambia watoto namna hiyo. Hafai kuambia watoto ati sitaweza. Sema there is hope in God. Hiyo ndio lugha yangu mimi kwa wote. There is manna from heaven. I wake up early, I go and collect manna from heaven. Who said there is no manna? So this is how your day ends, eh? This is how our day ends. You have to correct. I call them manna because you pick them from this garbage. You call them manna? Yeah, I call them manna from heaven. Yeah, and Kevin, if you see a window, just respect her because you don't know what she's going through. And remember, we are told even in the Bible not to afflict a window. In Exodus 22, from 22, it is written, if you afflict a window or an orphan, and they cried to the Lord, and they cried reaches him in heaven, he will fetch for them. He will make you be killed with a sword. Your wives become widows, and your children become fatherless. So respect widows and their children. Exactly. Those orphans there, just respect them, care for them, give a helping hand, even to widows, because we serve a lot. Exactly. We are the father, we are the mother, we are tortured even psychologically. So thank you for coming to visit us. You are welcome. Exactly. Tougher still, they go on.
as she tells me, they fight on without their life companions that death stole from them. But with the responsibilities at hand, they have to do what it takes to make sure that their kids feed, go to school, and have the very basic of needs. Reporting for Slum Chronicles, my name is Kevin Phillips. Momanyi.